Familia moja katika eneo la Kisauni kaunti hiyo inahangaika baada ya mpendwa wao kutoweka katika njia ambayo haijaeleweka. Juma Sabir Hassan mwenye umri wa miaka 24 alitoweka siku tatu zilizopita na kulingana na familia yake bado hajulikani aliko. Francis Mtalaki anatuarifu zaidi. Mtalaki, kama unanipata, mambo yako vipi katika eneo hilo? Familia hii ina pengine imeripoti kwa maafisa wa usalama na wanasemaje kuhusiana na kutoweka kwa Juma? Na Hassan Mugambi, tumetembelea familia hii nyumbani kwao katika hapa mtaa wa Kisauni, na ni huzuni maanake kwa siku ya nne hii leo hawajaweza kumpata mpendo wao, jamaa ambaye alikuwa ni dereva wa tuktuk ambaye pia ni dereva wa conductor wa matatu, na niweze kusema na ndugu yake ambaye alikuwa hapa, na pia nimemwona mamake yuko hapa, ndugu yake ndio hapa. Sema, tueleze labda ndugu yako alipotea katika njia aina gani? Majina mwana. Inaitwa Hassan Sabir Hassan. Mimi ndio first born wa familia ya Mzee Sabir na Fatime Juma. Brother alipotea namna gani? Brother wangu alitoka kazi yake ya matatu Jumatatu. Mimi nilikuwa natoka kwenda kazini saa tatu. Mwisho ambaye niliongea naye ilikuwa hiyo time. Nikimwambia aketoke nitakuja ni top up. Nilipotoka kurudi nyumbani sikuwahi kumuona ndugu yangu tena. Usiku wake nilimpigia mama kumuuliza kama amekuja kulala huko kwake. Ananiambia hajamuona. Kuanzia Jumatatu. Acha tumpate mama, njoo momo, tuweze kusema naye labda kijana. Songe hapa, tueleze labda mmekuwa mkihangaika vipi kumtafuta kwa police stations? Tumehangaika, kijana mwenyewe anaitwa Juma, na tumehangaika kuanzia siku ya Jumatatu jioni mpaka sasa hatujawahi kumuona. Na ni kijana mmoja ambaye ni innocent, ni kijana ambaye si mkora, ni kijana ambaye amenukia vizuri sana, na alikuwa kwa ana tuktuk, hata alikuwa akibeba watoto wangu kuwapeleka shule. Dakika za mwisho ilipoharibika, yeye alinitafutia kijana mwingine wa kubeba watoto wangu kuwapeleka shule. Tunasikitika sana kwa sababu tumekwenda mpaka moja hatujampata. Kila pahali tulipokwenda hajawahi kuonekana. Na mara ya mwisho ilikuwa kwa Jumatatu saa 3 asubuhi. Nikipishana naye mimi naenda dukani na yeye watoka kazini. Nikamuuliza vipi baba, anambia leo gari imeharibika. Kwa hiyo tangia siku hiyo paka leo hatujawahi kumuona. Kwa hiyo tuwaomba. Maafisa wa polisi wanaambia vipi? Wamesema hajawahi kumpata wala hakuna ripoti yoyote kuhusu yeye. Kwa hiyo tuwaomba serikali jamani itusaidie tumpate kijana huyu, kwa sababu ni kijana ambaye si mkora. Mtamzima pia unasikitika kwa sababu huyu kijana. Ni kijana ambaye ameinukia vizuri sana. Kabla ya kutoweka hakuna dalili zote aliyoambia labda alikuwa na wasiwasi? Hapana, hajakuwa na nino yoyote, hana wasiwasi wala nini, alikuwa yuko tu sawa. Asante sana. Naam, Hassan Mugambi, umeweza kusikia kutoka kwa baadhi ya familia na wale ambao walimfahamu kijana huyu, lakini hapa katika mtaa huu wa Kisauni ni simanzi kwa familia, jamaa na marafiki, na wakitaka serikali hususan kutoka kitengo cha usalama kuweza kumtafuta na kueleza yu wapi labda kijana huyu, kijana ambaye anasemekana kwamba ni kijana ambaye alikuwa anatafutia mtaji katika masuala ya uchukuzi hususan katika biashara ya tuktuk na matatu.